pili kutaka kupika chai hii. Sabinti ameingia mapishi ya chai hii. Nitakapika chai itakakuwa nzuri, ndio ataingia kuweza kuwa mhudumu halisi wa mfalme. Binti kaingia. Nafasiri alitaka lakini sasa ilikuwa ni shida moja. Sasa zako ameanza kupika chai saa nyingi, hajui aanzie wapi. Wanasaga kahawa nini? Kila kifaa wameachiwa hapo. Wanatoa ni binti kaangalia, hajui kupika, kaangalia anavyofanya anafanya. Yeye hajaanza bado. Binti kaangalia. Pasa hivi hajaanza. Bila hata kuna maji mazuri yako pale. Akachukua kikombe hicho. Akaenda kuchota maji pembeni. Eh, sasa binti anafanya nini huyu tena? Hajapika sasa mpaka sasa hivi. Binti afia akachota maji vizuri. Maji kwenye kisima nini? Na akashangaa ala. Kabidi amwangalie, watu wazako wameanza saa nyingi bado wamechelewa. Akachuma jani la moja akakaa ndani ya maji kama kawaida akatumia nini? Basi baada ya muda leo. Tunaomba tuingie na tukamwangalie mashindano yanazidi kuendelea. Amruhusiwi gafa Prince Yuni huyu hapa. Nimlanga kama chini. Yaani wewe mnifuate ndani. Ah, wakafurahi. Ah, mnifuate na nyie. Sitataka kuingia ingieni. Sasa nimekaa pale kaka. Inje. Mbona ni mtu utani utani. Mashindano ya kupika chai yanaendelea. Kasikia huyu binti ni mzuri sana. Amechukua maji nje pembeni kabisa na mko tuko maji hayo masafi ili apike chai. Itakuwa ni nzuri sana baka. Unaonaje kaka kwa upande wako? Lakini mbona ng'aa sana uso wako leo? Kaambia sema kwa mambo haikuhusu. Wewe kaa uangalie mechi inaendelea.